umenikera sana. Hadi nasikia pressure nipanda. Umenikera sana. Pole. Umenikera. Baba pole. Umetetari kwangu si kupenda kwangu. Umenikera vibaya tena sana. Umedharuru akini mwangu. Unako wasera pole. Wacha yaishi kama. Ndiani usiongee Kiswahili. Ndio nakwambia kama kama nimeteresa kidogo kuna msama. Umeteleza nini? Ah, maybe si ulinipata nikijasa na yeye kama nimefanya vibaya. Sio mtabia gani? Okay. Sasa wajua wewe ni bwanangu. Najua. Sasa unaanza kushikana na mamaid. Mtabia gani? Sasa imagine nilikuwa nimekuja na my colleagues kwa nyumba. Alafu nikupate mafanya huu ujinga. Ungesema nini? Sasa marafiki zangu wanaweza nicheka. Na hata wanajua kwenye nilikutoa, like, nimekutoa mbali. Nimekuja hapa nikakuosha, nikakuvisha vizuri. Nikakulisha vizuri. Wakula vizuri, hadi nikakuletea maid kwa nyumba. Asa huyo maid ndo amgeuza sasa akuje kwa mke mwenza. Sasa unataka akumkana nangu. Like chukue kwa ifs mimi na yeye. Msichana wa nyumba. Hata watu watasema nini huko nje? Pole. Msichana wa nyumba mfanye kazi wa nyumba. Ndio tabia mbaya. Mimi nimekereka tena vibaya. Sijapenda kabisa. Nimekasirika. Nimekasirika wewe. Unajua mimi naweza mfuta yule msichana kazi. Harudi huko kwenye alitoka. Sasa mimi mtanyanyisha madharau kwa nyumba. Alafu una vile huko hata uongee. Pole. Wajifanya una la kuongea. Na huko ulikuwa mshikashika mashikana mafurahi. Ndio nakwambia, ndio nakwambia nimekukosea, nisamee ama unipe punishment hata kwa. Sasa nikupe punishment kwa nini? Hata uniwekee ugali mingi nimalize sani mimi moja, yani yeah. Wewe. Mwambia nani hivyo? Bibi yangu. Na niongelesha ni kwa kiugali mingi. Ndio ushike unone upate nguvu ya kushikana shikana. Si ndio? Si ndio? Wewe. Wajua hiyo tabia wafaa uache kabisa. Si tabia nzuri. Hata wajua umefanya makosa, si ndio? Pole. Wajua umefanya makosa, si ndio? Pole. Ni tabia mbaya. Mimi sijapenda kabisa. Sasa mimi mbona nimekasirika? Umeshtuka sasa wewe nimegombana? Ah, pole. Mimi sasa. Hebu songa chukai nawe. Tunisonge, acha nikukaribie. Yeah. Acha nikukaribie. Sasa mbona umekasirika? Hapana sijakasirika. Mbona kupanguza nini kukupanda? Hapo ni kama umbu linuma hapo. Haha, naende sasa. Niko poa. Ai baby. Sasa umeshtuka. Hapana sijashtuka. Unajua na wewe unanipatia maneno mpaka nimekuwa nimekuwa. Yaani naona kile wewe na wewe unanifukuza. Tunakufukuza sasa. Pole, pole. Sasa unajua kuna watu wengine hawezi fanya tukosane mimi na wewe. Ah, ni kweli. Siwaona. Siwaelewa. Naona baba. Iko kukosea kosa ndio kurudia kosa ndio kosa. Siwezi rudia kosa. Unajua baba. Na maana nakupenda isizi kukuacha. Hata mimi wacha nikwambie hivi. Mimi siwezi kukuacha. Ani siwezi kukupata hata mimi uliacha. Unajua umekaa hapa sasa umenipatia msomo. Yaani niko nimekasirika. Yaani mimi nachoka kazini nimechoka. Hapana, unajua. Naita amwichiki. Unajua unasema muziki ni ndio. Kwa mlango napata mashikana. Unajua yani unajua ni vile nilikuwa nimekumiss. Yaani kile nimesonge nipigia simu. Mbona nilikununulia simu? Unafaa nipigie simu niulize uko wapi baby wafika saa ngapi? Lakini sasa si king ya baba sasa. First lady. I'm sorry. Najua niliteresa lakini kuteresa kwingi ndio shida. Haja nakupenda wewe. Hata mimi nakupenda baba. Unipenda. Nakupenda. Lakini usifanye usirudie kosa kama ile tena. Ah, yule ni kijakazi. Hatutaki. Usirudie tena kosa kama ile. Ah, si mjui sasa mimi. Mimi wewe ndio unajua. Lakini ndio nasiwezi kuondoka kijakazi. Wa. Kama ndangi ke bwana kwenye baba kwenye kokora lake. Tabu nini? Ngusa kono kote ipo sale dige nte ipo. Ngi kono babu nyako biefu. Ngi kono babu nyako bata na gari babu nyako seka seka. Mcha ndo yoka. Sana ni ipo na kiamu kwa nela kubu uru. Yani ngusa inda kide ena kimu kwa nyarosi. Nyarosi ntu mbe chumbi. Ya mami. Anitambua. Nakutambua wewe. Ayo. Aki baby wewe. Mami. Wewe. Wewe. Hata nipe munju. Ah. Sikupei leo. Munju. Ah, nimegoma. Ah, nipe munju. Ah, nipe munju. Ah, nipe munju. Ah, nipe munju. Yani,
niambie sasa wasiaje. Alafu bebi ujaoga. Nataka kwenda kuoga. Na kuna shower ama kuko na steamer? Unajua nilikuwa nataka nipige masaa nisioge saa 5 ndio yoge jioni. Ni yoge jioni peke yake tu tunataka kukura. Sawa bebi wangu. Niambie lakini. Mimi niko poa. Kuna plan gani lakini? Leo unajua nimeukuta nikuje huyu msichana ili msichana lako hili. Huyo ni mjinga. Huyo hata tunastahili kumpiga viboko. Unajua kama akileta ujinga hapa kama mimi mpana ya nyumba lazima nastahili na mimi anakana nionekana kwa. Ni wewe bibi yangu unisaidie. Naongea na kuwajitendekeza kwake. Hapana sijipendekezi. Mtoto yule ni fara. Sisi ndio watu bwana. Sisi ndio wenye nyumba. Eh, mwenye nyumba kwa hapa. Ni wewe wajua wewe ndio bibi yangu kwa hapa. Ukuna plan. By the way bibi kuna jambo liko umesema ati tufanye biashara. Unifungulie biashara. Sijui kama hiyo ulimaliza aje biashara. Si ndio bado nafikiria. Nilikuwa nataka tuongee. Hata leo nilikuwa nataka tuende kuona hiyo kampuni. Wewe mwenyewe nikakuja ukanipandisha hasira hapa bure. Ah pole. Najua kutoka ile siku msichana yule alikuwa sijui wazimu kwa geti huko. Ukasema nini. Lakini I'm sorry. Siwezi tereza tena siku nyingine. Yeah baba. So okay. Ndio baby gari imeharibika. Gari imeharibika? Ile ndo gari ndogo imeharibika. Hii yangu ama hii? Hii kadudu hii yangu ama? Hiyo yako kako. Aki sasa gari yangu mbona inaharibika hivyo? Nikabidi tena nitengeneze, alafu ndo nikupeleke chende tuone hiyo kampuni. Eh. Sijui tutaenda leo. Ah, kwaje tuende kesho. Ana sile. Si umeleta nyama hapa na nakula. Unajua mimi. Ni lazima tukule ndio tutoke. Aki mimi nikugura na kaa. Aki sijui vile na kaa. Yaani nachoka. Unafanya nini? Aki nachoka kwa vibaya sana. Kwani watu waikula wanachoka kama wanapata nguvu? Ona huyu. Si tukaenda wewe sasa aki jua ta usiku unakwanga busy sijui ni unaandika maneno ya laptop secretary zile vitu na sasa usiku unaweza sipata ngi time vizuri sasa ndio umekuja at least mapema usha 1 2 3 unipe habari unipe kuna nuru gizani eh hey baby una maana uko na ujinga eh si ujinga ati nuru what kuna nuru gizani unipe unionyeze lulu wangu lakini niko itavete wewe eh ah wewe ni employment yangu. Tempule mimi yako maanisha nini tena? Mpenzi. Mpenzi wako. Mpenzi wangu. Mimi ndo bibi. Wewe ndio. Acha sasa kwa Kiswahili lakini lakini wewe ni mtu wangu. Akibeni. Yaani wakati wote tumeishi naye bado hujajua Kiswahili. Asina sasa ukitapo pore pore. I don't know. I don't know vernacular. Anchekesha ati nini? I don't know vernacular. We can speak in English now for now. Mimi ndio nina kunichekesha wewe. And eventually when you were coming I was scared. Ai. But in front of you I've been sitting waiting you to apologize. Ndio yake kizungu. Wewe utakuja kunimaliza siku moja na hiyo kizungu yako. And I'm coming with the stars of loves and battles. Ndio kwanza kuongea hivyo ndio hawa sichana wengine wanaanza kutamani hata wanifanye nisikie vivu. Hivyo sasa nataka nijue kikisini na Kiswahili peke yake. Lakini mimi sitaki kuongea mbele yao. Mimi niongee hivyo baby ndio sichana ndio yasikie. Alafu za kusema huyu ajua kizungu sijui nini akuibu. Yura bana, yura si yura ya kirato jingi tunamtoa tunaleta hata sichana wengine. Leo kweli. Una mambo. Hebu simame uende uoge. Mimi sitaki za harufu zako. Sitaki za harufu zako. Nipe mungu baba. Ni pe mungu. Bibi wangu. Mukate. Bibi wangu. Ayaya, ndani kama papa. Anachende bibi. Lakini umesamea. Nimekusamea lakini usirudie. Asta rudia. Msichana akifanya hivyo tena namfuta kazi. Ah, sasa kitu tunafanya. Hapa utakuwa ajipikia mwenyewe. Jua wewe ndio mkane. Wewe ndio unatambua. Hiyo jina mimi sipendi kusikia sababu asielewe. Si wewe ndio Lulu. Mtoto wa Agosti. Kabisa. Mwenye nataka kulipatia mapenzi.